Ndugu zangu wana Morogoro Kusini, leo nimefika hapa Tegetero. Imezungumzwa hapa changamoto pamoja na mradi huu mkubwa wa bilioni 23 kwa ajili ya kata 7 vijiji 19. Lakini mheshimiwa diwani na mheshimiwa mbunge anasema Tegetero hapa hawatokuwa wanufaika. Napokuwa karibu na Walidi lazima unukie. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunayotoa kwa mhandisi wa maji wa mkoa na wa wilaya, kabla maji hayajaenda maeneo mengine, wana Tegetero lazima wapate huduma ya maji. Kwa hiyo design ambazo mnazozifanya lazima mzingatie wananchi ambao wanatoa chanzo cha maji. Jambo la pili, tunajua huu ni mradi mkubwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wengi. Fanyeni tathmini ya haraka nini kinachohitajika ili wanangerengele nao waweze kupata huduma ya maji salama. Leo tumekuja hapa kwenye mradi wa Morong'anya. Tumeangalia kule distribution, lakini tumekuja hadi kwenye intake. Nitumie nafasi hii sana sana jamani kuwashukuru na kuwapongeza watendaji wote wa Wizara ya Maji. Kazi zetu hizi tunazozifanya zina changamoto nyingi sana. Mimi waziri wenu nitawalinda, nitawasemea, nitawatetea, lakini nataka niwaambie faraja ya mhandisi wa maji watu wapate maji. Lakini kubwa tunawaomba ndugu zangu, mradi huu ni mkubwa, umetumia pesa nyingi sana, naomba mulinde na muutunze, uwe endelevu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo, ili waje kuona matunda ya kazi kubwa ambayo amefanywa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, leo tumefanya programu ya upandaji miti. Tumeshuhudia maeneo mengi vyanzo vinakauka kwa sababu ya athari za mazingira. Matokeo ambayo tumeyapata na adha tulizozipata basi yawe mafunzo. Naombe jamani, tumeona baadhi ya maeneo watu wanachoma miti ovyo ovyo, tunaona moto katika kila aina. Hapana. Mazingira yana kawaida moja tu, ukiyalinda atakutunza. Usipoyatunza atakuwa zibu. Naombe sana tulinde mazingira yetu.